Timber XO, Timber Hotel, shops and those things, I spend about 250 million. Afadhali ipotee kushinda kuua watu. Tungeua watu zaidi ya 50 pale. But we just said, nikaambia watu wangu, please, let them do whatever they can do. Let police deal with them. Huh? Na polisi walijaribu sana. Mpaka mwenye walifika. Okay. Although polisi wengine walikuwa na ukumbafu ingine hapo, like what I will not say today, haingefika hapo. Lakini, me, I can tell you from both of my heart, yeah? Nashukuru Mungu sana. Ile kitu ingefanyika pale ingekuwa mbaya sana. Yani ingefanyika pale, mimi nashukuru Mungu. Kwa sababu sikutaka yani ifike mahali watu watauliwa kwa sababu shilingi 2,200, shilingi 1,100 nini ifanyike. Fadhali mimi nipoteze kama mtu mmoja. Okay. I will recover. Sijakatwa mikono na sijapunguzwa akili. That's okay. Why we are going to open Timber XO. In the next 1 week. By Wednesday, it's not open. Oh, mumerudisha stock? Tunarudisha. Oh. Go ahead. Okay. Stock tunarudisha the whole place. Jari, liona ile pombe menda hivi. Pombe ilipotea wani 25 million. Mulipoteza pombe ya 25 million? Yeah, yani, kila kitu pombe na nini. Natu kapatisa kupanda hotel, tupatisa fiti ya 48 million. Walibia mbaka nyama? Ulipo mbaka hoteli, kila kitu. Lakini, ni sawa. Yeah, okay, so sahi kila kitu misha jengwa nini, tena back? Zinatulisha to. By Wednesday tuko around. Yeah. Na mina taka nitangasa hapa kwa Obina Show Life. Show Life. Ya kwamba mtu waliiba chochote timba, anasarudisha, atuwezi mstaka. Kwa sababu walisha kunywa bosi. Ya kombe, tuache. Oh, lakini ya wale waliiba kama ma TV zilienda